Tokeni mwende hiyo junction saa hii. Mwende hiyo cinema na nisifike mbele yenu. Ah, budeng, budeng. Mambo vipi budeng? Beli nakuwaje? Safi sana, John Kupiti. Chapie manze. Hata nipoa nimekupata manze. Tuko na movie fulani tumedu inaitwa Click Click Bang. Itakuwa Garden City tarehe 29 na 30th. Na pia itakuwa Junction Mall. Kwa jakwanzi, ni ya Kenya buda? Ni movie ya Kenya, kali sana. Kenya. Kani mambo ya Kenya. Mesema Kenya. Mambo ya Kenya Panama. Buda, yoni nini unaambia mwanaume mwingine wewe? Yoni nini unaambia mwanaume mwingine wewe? Kwanza nimekuwa miezi 3 nimekuwa nikikesha studio bana natengeneza sinema unaniambia mambo ya Kenya utambui. Buda, wife wangu anapigwa na baridi sababu nakesha unaniambia mambo ya Kenya utambui. We. Hey. You know I'm sipigane. What is going on? Unasema niambia nini lakini maze. Namwambia maze tumepiga movie safi ya Kenya maze akama one inaitwa Click Click Bang iko the junction na Garden City. Namwambia tu ni 1000 ananiambia onagi movie za Kenya. Sasa kwa nini unafanya hivyo? In fact usikasirike. Let me do this. Ndio kukue na nini? I'll buy 5 tickets. Nita give away. I'll buy 5 tickets. Nipee watu wenye wanaocha hata hii video saa hii. I'll buy 5. Ala. Ona. Umesema ni 1000. 1000 I'll buy 5. Huu ni msanii anakula ngori town na ana support industry. Wewe excuse yako ni nini? Pole sana manze. Nda buy 2 hata hivi at least ni balance situation. Hiyo ni kitu ngumu kufanya. Maze bro, asanti sana maze. Nashukuru, nashukuru. Wewe unajoe ni msanii, maisha imekupiga mbaya lakini bado una support. Hata joe story, sita kucharge thao for a ticket kama unanunua 5. Wacha nikupatie na half price. Sababu maze ni msanii bana, anasafa hii town na bado ana support. Mwongo. Kwa nini mimi unanipea na half price? Did I ask for the half price? Mimi nikisema nataka kubai ticket na nataka kubai the full ticket. Mimi kwa nini nitakuja nikiwa nusu? I'm coming as myself and do not assume that you do not take up in Jenny. Unga silipanda. Tuliteta. We did not complain. So pitani. Tokeni mwende hiyo junction saa hii. Mwende hiyo cinema na nisifike mbele yenu. Nikisema nataka tickets 5 unanipea 5 sitaki na half price.